Aya, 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 aya. Githurai mpo. Githurai mpo. Mori ega Githurai. Mwatha ni agosho. Daine mwega mwena osho. Jekai uwa na guoko. Very good. Leo tumeshida pale Thika. Na Thika yuko UDA. Tukaenda Juja. Juja yuko UDA. Githurai iko wapi wachanisikie. Abu ni ole kwa mkono Githurai iko wapi. Aya, sasa sikiza hapa. Aya, hapa tuko na mzee. Anaitwa William Kabogo. Mimi nataka kumuuliza kwa heshima. Na awapate leader askie. Huyu mzee umtafutie pale juu. Paltie umtafutie pale juu kidogo. Huyu atuachie manana ya governor. Hiyo iko chini sana. Tuachie hapa na matangi hapa. Tungangane. Na wananchi wa Githurai wanapitisha hiyo. Kwa hivyo sasa utuachie hiyo. Hiyo ingine ni hivi. Wainaina wajango anasimama kiti ya governor ya Kiabu County na anataka kugauza Kiabu ikuwe wilaya dogo akiwa governor wa nne wa Kiabu. Alafu mwezi tunaenda kuna mchujo. Huo mchujo nawauliza, goja kidogo, goja kidogo. Pale kwa mchujo nawauliza, tafadhali mtokee wote mchague Wainaina wajango akuwe the fourth governor, naye William Ruto akuwe the fourth president of Kenya. UDA! UDA! Asanteni sana na Mungu ambariki.